Wewe. Iyo. Si bangi. Oh, brother, usione vya ujue vimeundwa. Ina maana haujui ndugu yako alichomfanyia? Oh, brother, sikia, usivione vya ujue vimeundwa. Nimekiunda hicho kiumbe. Sasa fanya hivi, wewe si mmeo na huyu ndo mkeo, wajua mchukue basi. Hebu acha dharau mwanangu. Ataamka kweli, maana anaonekana kama amekufa. Huyo ataamka muda si mrefu. Kwa hiyo acha uoga. Oa dada, ameamka. Safi. Relax. Kikubwa tu jiamini, uko sehemu salama. Na nimefikaje? Utajua tu, maana tumepokota sehemu fulani hivi, mazingira sio rafiki sana. Tena uzuri umeamka, kuna dawa yako hapa. Oya wewe. Wewe baba.
Vipi ndugu yangu? Vipi bwana? Kama ile. Vipi ndugu yangu? Shwari ndugu yangu. Hata kama maisha kwa magumu lakini sio hivyo. Hizo spidi zako hizo utaumia. Wasalimie wahenga vipi? Shida sio hatusalimiani. Kichwa kina mambo mengi mdogo wangu. Umeona? Mbili haisomi. Shida ni nini? Yaani si nianzie kule, si nianzie huku. Bwana nisikilize. Mama mtu si unajua juzi kati kaenda kwa bibi mkubwa wake. Kivule shemeji yangu. Kaenda kwa bibi mkubwa wake Kivule. Okay. Kule kwa bibi mkubwa wake ndio Alivyoondoka, si nikavuta ngozi ndani mwanangu. Mtu mara. Okay, acha. Kwa hapo usinione niko resi, nimepata habari kwa jamaa wako yule. Nani yule kuna dogo fulani hivi. Manyaunyau. Ndio kaniambia alimuona mtakati. Kwa hapa ndo nilikuwa resi nikamcheki mwanangu. Sikiliza kwanza. Awali yote mimi nakulaumu. Kwa sababu katika shemeji yangu nampenda, namkubali yule. Wewe unaharabata sana ndugu yangu, kwa nini utulii? Maisha ya ndoa umeyachagua, tulia kwenye ndoa. Sasa nini sasa hivi? Huko na kufezeshana. Sikiliza kwa mbele yangu. Ili kushalikoroga. Wewe na mimi twende tukaungane, tukamtafute shemeji yetu. Tukamtafute mkeo, la sivyo ndugu yangu utamkosa. Twende bwana ndugu yangu. Kwa blaza. Asaba tutalalaje? Hata hapo ulipokaa hivyo, unaweza kuchapa usingizi. Naonaje kwa kuwa nyie mkaja kulala hapa kwa sababu mpo wawili. Kwa sababu mimi niko peke yangu nitalala tu hata kwenye kochi. Mimi nakupa kipaumbele 100% kabisa. Wewe hapo lala. Sisi ni wanaume, hata hapa tunaweza tukalala, tukachapa usingizi kwa fresh. Sasa mtalalaje sawa? Kusiri usijali. Sisi ni wenyeji hapa. Na sisi ni wanaume. Tunaweza tukalala popote, mazingira yoyote. Kwa hiyo usijali kuhusu sisi. Sawa? Na hata hivyo ulivyokaa hivi, unaweza ukachapa usingizi ukakucha. Au ukaseti zungua ukalala. Alafu kesho kuosha vyombo zamu yako juu. Basi usijisahaulisha.
Wewe. Iyo. Si bangi. Ndio, si unajua leo asubuhi. Akili sawa. Na kwa nini unavitia ndani? Na mwenzao yuko wapi? Ndio. Vipi? Ndugu wako ndio anakuta bangi vile? Sema tu kwamba hicho ndio kilevi chake sana. Na pia pole sana kwa usumbufu alioonyesha hapo ndani. Hapo anaonekana mzuri. Hivi Jana katika mazungumzo yenu ulimwambia kwa leo ni zamu yake ya kuosha vyombo. Ila nashangaa wewe ndio nakukuta unaandaa unataka uvioshe. Ni kweli kwa kiasi fulani. Na pia sijataka mambo yasiwe mengi sana. Sawa, lakini si ungeniamsha hata mimi nije nikusaidie kuosha hivyo vyombo kuliko wewe unakaa unataka uoshe vyombo. Unajua wewe hujapona vizuri Kwa hiyo sijataka kukusumbua. Na pia usijali sana kwa sababu hapa nishamaliza. Unaweza kukaa pembeni hapo. Sasa nikamalizia hapa tukaangalia ustaarabu mwingine kuhusu mambo ya chai. Unajua tena. Kwa umeondoka nyumbani unakuja kunizalisha mtaani unatembea na wanaume, si ndio? Huyu nani? Ndio yule mume wangu. Oh brother, usione vielea ujue vimeundwa, nimekiunda hicho kiumbe, mke wangu huyo. Acha ushamba mwanangu. Nipe mke wangu niondoke naye. Wasikia? Moja ya vitu ambavyo nachukia kwenye maisha yangu ni kukomewa, sawa? Yaani unajikuta nani yani? Kisa mmewe au? Yaani mke wangu mwanangu hapo unanipandishia kibezi.
Unijui sikujui, sawa? Oh brother, sikia, usivione vyaelea ujue vimeundwa. Nimekiunda hicho kiumbe. Basi sasa fanye hivi, wewe si mmeo na huyu ndo mkeo. Kwa njoo mchukue basi. Hebu hata dharau mwanangu. Unamtetea mmeo, si ndio? Unamtetea mmeo? Mwache dondoke. Watei. Hey. Wewe Mariki wewe? Karibu. Hivi ni macho yangu au mboni zangu zinanidanganya? Hivi siku zote sisi tunahangaika tunakutafuta. Kumbe wewe umekuja kujichimbia hapa. Shemeji. Sasa hapa ni kwa nani sasa? Ina maana haujui ndugu yako alichonifanyia? Hata kama kafanya ubaya kiasi gani. Lakini huwezi kumlipa namna hii shemeji yangu. Huko ni kujitia fezea mbele ya jamii. Sasa hapa tunafanya nini hapa? Ndio kwako. Hii ni fezea unajitia ujue. Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Mimi kama shemeji yako nahangaika na kutafuta na mumeo tunahangaika tunakutafuta. Kumbe umekuja kujificha huko shemeji yangu. Hivi unatengeneza unabomoa? Wewe unataka tuishi maisha gani shemeji yangu? Je, akijua kama uko hapa, uone kama utakuja kuleta gasi hapa. Na je, ndugu yangu mimi akija kujua hapa inakuwaje? Uone kama unatengeneza bomu. Abdul. Wapo wewe. Kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Wewe ni zaidi ya Firauni. Yaani kivipi yani mbona sikweli? Sio kivipi. Kumbuka huyo binti ni mke wa mtu. Unatembea na mke wa mtu. Na uwazi? Kaka, huyu ni mke wa mtu. Na mumewe tunamtafuta mke wake mpaka leo tumpate. Kumbe wewe unakuja kumfichia mbali pako. Ndugu yangu, uone kama unatafuta kizaazaa. Sikia, mimi mwenyewe najua kama ni mke wangu. Lakini kwa mazingira niliyompata huyu mwanamke, hata kama ungekuwa ni wewe ungemsaidia. Sawa? Unajua majuzi kati hapo mwanamke nimemkuta kwenye mazingira fulani hivi sio rafiki mabaya sana. Kama kumbeba nikiwa na ndugu yangu Mariki. Kwa tumemleta hapa. Kukaa hapa tumemsaidia kidogo sasa hivi uko sawa. Na majuzi kati hapa tukiwa barabarani hivi kidogo tunanyosha mwili kidogo au sawa. Tumekutana na mume wake. Sasa mume wake kusema ukweli kaleta kauli fulani hivi za kibabe. Sijui ni nini matusi na nini. Kama unavyonijua, mimi dakika 2 mbele. Bana zikapigwa. Kapigwa pale na nini tukumaliza vizuri. Tukawa tumeachana hivi. Ila pamoja na yote mimi nafanya process za rudi.
wewe unataka kuniambia mwanamke uko salama kabisa? Salama kabisa. Wewe mtu mwingine. Oya, mimi hapa. Natoka Afrika hapa, sijawahi kumgusa hata. Yaani hapo ndo unapokataa. Wewe mwingine? Mimi huyu unanifahamu mimi Tei. Sijawahi kumgusa hata siku hiyo. Sikiza mdogo wangu muulize Maliki, anajua kabisa. Sikiliza wewe, mimi nakujua. Fanya kitu kimoja sawa. Wewe ndugu yangu, mimi nakutunzia siri. Goma mbele yangu. Hayo ndo maneno. Fanya rudi kwa mumewe. Mimi nakutunzia. Fanya rudi kwa mumewe. Sasa ngombe itapeleka ushia wapi? We vipi? Vipi nini sasa? Unataka kufanya nini hapa? Kwani unajua mimi nataka kufanya nini? Naomba uondoke kabla sijakuitia kelele za mwizi sasa hivi. We vipi? Yaani wewe utawala wangu hapa kwetu unataka kwani unatoa namba zako? Wewe usinitolee namba kama hivyo wewe. Na kunapoelekea nitamwambia kaka yako sasa hivi. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Yaani kaka, wewe acha tu. Yaani mdogo wako leo kitendo alichonifanyia wala sijapendezwa nacho kabisa. Vipi kafanya nini? Ndo zile bangi zinamchanganya, mimi hata nashindwa kuelewa. Yaani sielewi. Huko nimekimbia matatizo naona na hapa vile vile nimekuja nimefuata matatizo. Maliki huyo? Alitaka kufanya nini? Yaani sijui katoka huko ana misigara yake ndani kote huku Moshi, amekuja nimejipumzisha zangu pale kitandani. Ananiwekea mkono kiunoni hivi kweli? Sasa kwa nini anakuwa na tabia za kijinga hivi? Unajua mtoto anakaribia kunishinda sasa. Tamsafirisha kijijini muda si mrefu kwa hali hii sasa. Yaani huko kote usifike. Mimi nachoona tu bora hata nirudi kwa mume wangu. Maana nikianza kufikiria huko alinifanyia hivi na huku nakuja nakutana na yale. Bora hata nirudi kwa mume wangu. Sawa, mimi nakuunga mkono kabisa kwa wazo hilo. Na pia niombe radhi kwa hiki alichokifanya mdogo wangu. Na pia naomba ukirudi kwa mmeo naomba ukae mvumilivu. Kwa sababu anasema ndoa ina changamoto sana. Unaona Na ili uzishinde changamoto lazima uwe mvumilivu. Na hiki kilichotokea ZDM, nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa amejifunza. Okay, na ukiangalia hapa mazingira kama unavyoyaona, wewe ni mke wa mtu, mdogo wangu nipo naye hapa, sometimes ndo ana vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo sioni kama ni mazingira rafiki ya kuendelea kuishi hapa na mtu mwenyewe ndo kama hivyo. Kwa hili wazo lako hilo ulokuja nalo leo la kuhusu kwenda kwa mmeo na nini, mimi nakuunga mkono kwa 100%. Ya, kwa mvumilivu hivyo.
Sawa, lakini yani tu mwambie mdogo wako. Leo amenifanyia mimi hivi nimekaa kimya. Lakini kuna siku atamfanyia mtu mwingine, kitamkuta kitu kikubwa zaidi hata hichi mimi alichotaka kunifanyia. Haina shida, mimi nitalifanyia kazi hiyo. Na pia nikuombe radhi sana. Najua atakuwa amekuumiza, atakuwa amekukera. Sawa, hamna shida. Sawa. Nadhani kesho mambo yakienda vizuri nadhani unaweza ukaenda. Sawa. Hapa ilipo utajitahidi sana niwasiliane na Abduli yule aliyekuja juzi hapa. Ili aonane na yule jamaa ambaye nimewapa mwenyewe hapo. Kama vipi tukutane mbebane. Niseme hivyo. Sawa, hamna shida. Pole sana isi. Asante. Haya. Wewe Maliki wewe. Hebu njoo. Umetoka wapi sasa hivi? Nimetoka maskani. Hivi wewe unataka kumfanya nini mdada watu ndani? Da, mimi sikia bwana blaza, mimi natoka maskani, nimeingia geto, nimemkuta mtoto kalala tena na kanga moja. Upaja mweupe. Sasa ungekuwa wewe blaza, wewe ungefanyaje? Wewe ukipiga hivyo vitu vyako si ndio nini bangi hizo ndio vinakupelekea kufanya hivi vile? Wewe ulishindwa kutafuta hata wanawake wengine huko nje ukamaliza hizo shida zako hizo. Blaza, unataka si useme. Yaani unanijibu hivyo mimi? Unajua hivyo vitu vyako hivyo unavyovuta sikuelewi. Majuzi kati nimenunua kilo 5 humo ndani za unga. Sasa hivi imebaki nusu ile. Ndio zinakufanya ule sana, unaanza kuwaza vitu vya kipumbavu, unasumbua mtoto wa watu humo ndani. Na unajua kabisa ana matatizo, ana shida. Sasa leo shanda masimango, mimi naondoka bwana. Ukata mabanzi wewe. Schön. Naam. Kutoka. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Wewe usitoe. Sasa usitoe kwa kwema. Naam, vipi unatoka? Nilikuwa na ibada, unajua. Kuna ibada naam. Kweli. Ibada samani bana, tunahitaji. Jambo gani? Ni kuhusu yule mwanamke. Mwanamke? Huyu aliyemkuta juzi. Yule ndio sawa. Sawa, lakini sina muda. Twende kwa muda kidogo. Nimekupa dakika kadhaa tu. Nataka niwahi mimi baadaye. Nashukuru. Naam. Sasa jana nimezungumza naye, amekiri yeye mwenyewe pia anahitaji kurudi kwa mume wake. Naam. Sasa kama nilivyokusimulia bana, mimi na mmeo tulikutana njiani zikapigwa. Kwa mimi naye hatupo sawa. Sasa nikasema hapa wakunisaidia ni. Sasa nimeona nikupate ili unisaidie jambo. Ile mwanamke atakiwa arudi kwa mume wake. Awali yote niseme inshallah na jambo jema unafikiria. Sababu nilipokuja siku ile mimi nikakuhamasisha sana. Sawa, unajua mke wa mtu bwana ni bid'a kwa sisi Waislamu. Mke wa mtu ni sumu. Hasa wewe ndugu yangu lazima nikwambie. Mke wa mtu ni sumu. Sisi Waislamu. Si unaelewa bwana? Kwa hiyo mimi ninachokuomba inshallah, mimi acha nile kaswali. Baada ya swala mimi nitapitia pale kwako. Nafikiri nitakusaidia katika hilo inshallah. Lakini vipi haja rata karabuzina bwana, mjamtumia? Hapana. Yuko salama kabisa. Yuko salama. Vijana nyinyi bwana? Hapana. Japo juzi naam. Mdogo wangu yule alitaka kufanya uprofi fulani lakini hakufanikiwa. Ila yuko salama kabisa, hamna shida. Basi inshallah. Biiznillah. Nyinyi vijana mimi nawaambia sana.
sana, mimi nawaambia. Maswala haya itakuja kukuta kitu shida. Acha mimi ni wa ibada bana. Kwa jitahidi bana. Mimi nitajitahidi. Ukitoka pita pale. Nitapita pale. Inshallah nitapita pale inshallah. Haya poa. Hii jambo la heri bana, mimi nitapita inshallah. Haya poa. Basi inshallah. Mama Mantumu. Mlango utarudishia huo. Wa ibada. Mwita. Mwita. Nakupigia muda si mrefu. Sawa. Ndio bwana shehe. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Wema bwana. Salama kabisa. Safi shehe. Naona upo bwana. Karibuni sana. Nashukuru Mungu tumekukuta bwana. Nipo karibuni. Sasa nashukuru Mungu tumekuwahi. Maana mguu wako. Mguu wangu shehe hapa. Unajua bwana. Sawa. Hamna bwana shehe wangu. Unajua bwana sisi wahenga. Bwana awali ya yote nimekuja na mke kama unavyoona. Na huyu ndio yule kijana wetu. Tunakuja naye hapa. Najua walikosea. Wamekaa wenyewe wamefikiria, wameniomba mimi kutokana mimi ni mtu mwenye heshima. Mtu ambaye anaheshimika. Wao wananiheshimu na wao wananiheshimu. Wameniomba niwalete hapa ili jambo liishe bwana. Mambo ya malumbano unazogo hapendezi bwana katika dini. Sio unanielewa shehe? Nakuelewa shehe wangu, nakuelewa vizuri sana. Sisi ni binadamu shehe wangu, unaona? Tumeumbwa kukosea. Hata kama nimegombana mimi na mke wangu shehe ndo atoke hapa akaishi na mwanamume. Mimi na nyumbani kwetu. Yeye ana nyumbani kwao. Kwa nini asiende nyumbani kwao au aende nyumbani kwetu kwa wazazi? Akawaelezee ndo akaishi na mwanamume shehe wangu. Hapo hata mimi nasema kwamba wamekosea. Maana siwezi kuchekelea maovu. Maana hata Allah ili jambo analiona. Sio unanielewa shehe wangu. Hao kweli wamekosea. Na maana kukosea mtu lazima apate radhi. Na ndio maana tumekuja. Sio unaelewa bwana? Kitabu kinatuambia samehe kwa samehe. Na hiyo ndio jihadi ya dini. Mwenye kukosea basi akiomba msamaha basi asamehewe inshallah. Na ndio maana tumekuja. Sio unanielewa shehe wangu? Msamehe mkeo. Maisha mengine endelee. Sio unanielewa vizuri? Sawa shehe, nakuelewa. Kingine amenikosea bado. Basi mimi nimekosea ndio. Lakini naye kakosea, si ndio shehe wangu? Amenikosea akaenda kuishi kwa mwanamume mwingine. Bado haitoshi na kutana nao barabarani, wananizalilisha barabarani. Mimi wa kupiganishwa na mke wangu shehe, mke wa ndoa. Mimi nimesilimu kwa sababu yake shehe wangu. Mimi Mkuria, Mkristo, lakini nimesilimu kwa sababu ya mwanamke. Shehe wangu nimeumia kama mwanamume. Yaani sikutani shehe wangu. Inaniuma. Kuja wasamehe bwana. Mimi naomba niwe zamana yao. Sio unaelewa vizuri? Naomba niwe zamana yao. Kama kutakuwa na kitu chochote kibaya, basi anza na mimi. Sio unanielewa shehe wangu? Anza na mimi. Lakini sasa shehe wangu, huyu ni mwanamke na huyu pia ni mwanamume. Wamekaa wiki nzima shehe wangu. Wewe unajua kumeendelea nini? Alafu mnakuja hivi tu shehe wangu kweli shehe. Hizo hakika. Sawa. Utaanza na mimi. Mimi nakuruhusu shehe. Kapime. Kampime mkeo. Kama kutakuwa na chochote kibaya, basi inshallah anza na mimi. Shehe wangu mimi nakuamini sana. Na nikwambie kitu kimoja shehe wangu, sawa. Kuwa wanawake wanatakiwa kubembelezwa. Ndio ani jinsi walivyo. Mungu alivyowaumba. Kwa hiyo kwenye kukosea usimpige bana. Kama sisi wanaume tulivyokuwa labda mambo ya jihadi anapigwa kopo na maneno mazuri. Si unanielewa bwana shehe? Ukifanya hivyo mimi nafikiri ya mambo mtafaruku kwenye ndoa hayatakuwepo shehe wangu. Si unaelewa vizuri? Mimi nakuamini. Haya dunia yaliyopita tuyasahau. Tugange yajayo shehe wangu. Hivyo ndio wanavyotaka bwana. Inshallah bwana. Basi sawa shehe wangu bwana. Sawa shehe wangu. Wala ina shida bwana. Bwana bibie.